kiongozi wa ODM Raila Odinga, na sasa ni kwamba rasmi wameweza kuafikiana na kuingia katika mkataba kwamba watashirikiana katika masuala mbalimbali. Lakini hili linaweka swali la nafasi ya vijana ni ipi katika siasa za taifa? Tuliona mwaka jana mwezi Julai wakifanya maandamano makubwa na kulazimisha serikali kuweza kuibandua ile sheria ya mswada wa fedha ya mwaka 2024. Wakati huu tunapoelekea kutayarisha na kuandaa bajeti ya mwaka 2025, hali itakuwa sawa na hiyo, ama kushirikiana kwa wawili hawa basi kwa vijana hawa hawatakuwa na nafasi? Ukumbuke kwamba katika maafikiano hayo kuna ajenda 10 ambazo zimepigiwa mkazo kwamba ndo ziweze kutekelezwa, ikiwemo kwamba uhuru wa kuweza kufanya maandamano, ambalo wengine wanaliangalia ni kwamba ni njia ya kuweza kuwaleta karibu vijana. Lakini pia kuu ni NADCO. Hii NADCO inapotekelezwa ni kipi kinachotekelezeka na kipi ambacho hakiwezi kutekelezeka? Sharti taifa liende katika kura za maamuzi, ambazo ni kura zitafanyika kabla ya baadhi ya mambo kufanyika katika ile ripoti ya NADCO. Karibu sana tuzungumzie hili. Mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni ninaye Michael Werehisa ambaye tutakuwa tukizungumza masuala haya. Ni mwanasheria na mchanganuzi wa masuala ya siasa, kuweza kuyafahamu kwa kina masuala haya. Ushirikiano wa Rais William Ruto tumeona hivi majuzi wakitia sahihi hii mikataba mbalimbali kwamba watafanya kazi kwa pamoja. Michael, wewe ulilipokea vipi? Ulilitarajia kwanza? Kwanza kabisa asante kwa kunikaribisha kwenye studio zako. Karibu. Jambo la pili, sikutarajia kabisa kwamba Mheshimiwa Raila Odinga angeweza kuungana na Mheshimiwa Rais William Ruto, lakini wanavyosema hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa hivyo nilipoona sikushtuka sana, lakini sikutarajia kwangu mimi. Naona kwamba waliungana sio eti kwa sababu ya Wakenya, lakini ni kwa sababu ya agenda zao za kisiasa, ili kila mtu abaki kuwa yupo relevant katika ulingo wa siasa. Kwa sababu Mheshimiwa William Ruto alimhitaji Mheshimiwa Raila Odinga ili aweze kuiokoa mashua yake isizame. Naye Mheshimiwa Raila Odinga alitia mkataba ili pia aweze kunufaika na kupata yale mapochopocho na matamu ambayo yanakuja na kuwa katika serikali. Ndivyo. Naam. Kwa hivyo haya kutarajiwa. Kwa nini hukutarajia? Sikutarajia kwa sababu unavyoangalia historia ya Mheshimiwa Raila Odinga, amejitokeza kama mtu ambaye amekuwa anapigana dhidi ya uongozi wa kiimla, anapigana dhidi ya uongozi mbaya, anapigana dhidi ya mambo kama ufisadi na mambo kama hayo. Na tunapoangalia hii serikali, hayo ndio mambo ambayo yamekuwa wananchi wakipigana kila mara, kwamba kuna ufisadi, kuna ukabila na mambo kama hayo. Kuna watu wananyimwa nafasi za kuweza kuongea, nafasi za kuweza kuenda kufanya zile demonstration na mambo kama hayo. Kwa hivyo unapoona Mheshimiwa Raila Odinga anajiunga nao, basi kwa kizungu utasema kwamba you've joined the oppressor. Sikutarajia kitu kama hicho kwangu mimi. Ndivyo. Naam, kwa Raila Odinga kuingia katika hili, umelizungumzia mapochopocho. Si mara ya kwanza kwa Raila kuweza kushirikiana na rais aliye mamlakani. 2002 alishirikiana na aliyekuwa rais wakati huo hayati Daniel Moi. Tukamwona 2007 kutokana na yale yatokea. 2008 wakaingia katika muafaka na hayati Mwai Kibaki. 2018 akaingia katika muafaka pia na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Machi nyingine hii tena tunaona ameingia katika muafaka mwingine na William Ruto. Lengo lake kula kwa serikalini ni lipi? Kile kitu ambacho naona ni unapoangalia kwa mara mingi zile manifesto ambazo zinatengenezwa na vyama tofauti, utapata kwamba kwa mara nyingi zile manifesto zinafanana. Kwa hivyo unapoangalia kama hii 10-point agenda ambayo Mheshimiwa
Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, wametengeneza, kuna yale mambo ambayo unaona wakisema watayatekeleza. Kwa mfano, wanasema eti wamalize mambo ya ufisadi. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, waseme kwamba zile hela zinazoenda katika kaunti ziongezwe na zifike kwa wakati. Unapoangalia Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa anapigania yale mambo kama ya kusema kaunti ziweze gatuzi zetu zifanye kazi vizuri, kwamba mambo ya ufisadi yaishe, kwamba watu wapatiwe uhuru wa kuongea na kuweza kujieleza. Kwa hivyo unapoangalia, sipati kama kwa maoni yangu kuna jambo jipya, kwa sababu unapoangalia serikali inavyotengenezwa, kuna zile sheria ambazo zimewekwa. Mtu yote ambaye anakuwa rais ama kiongozi wa nchi, sio lazima upate usaidizi kutoka kwa tuseme kama kwa mfano kiongozi wa upinzani ndipo serikali iweze kuendelea. Unapofuata sheria na yale mambo yote ambayo yamewekwa, kwa maoni yangu ni kwamba unaweza kuendesha nchi vizuri bila tashwishi nyingi. Unapoangalia mambo mengi ambayo yanasumbua nchi, cha kwanza kabisa ni ufisadi. Unapoangalia katiba chapter 6 of the constitution, kuna mambo ya leadership and integrity. Inamaanisha kwamba tunapokuwa na viongozi ambao sio wazuri, mienendo yao haiendani vizuri, then inamaanisha kwamba sisi kama nchi tunapoteza. Kwa hivyo kwangu mimi sioni kama kuna kitu kipya ambacho Mheshimiwa Raila Odinga ataleta kwenye meza, kwa sababu unapoangalia kama NADCO report, kuna mambo mawili, kuna ofisi ya kiongozi wa upinzani na kuna ofisi ya waziri mkuu. Sasa swali ni ataenda wapi? Waziri mkuu ama atakuwa kiongozi wa upinzani? Kwa sababu kisheria unapoangalia anafaa kuwa kiongozi wa upinzani. Kwa hivyo wanapohakikisha kwamba NADCO inatekelezwa, itakuwa inamaanisha kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anafaa kuwa kiongozi wa upinzani. Na swali ni, je, nani atakuwa waziri mkuu? Na tena swali ni, je, atakubali kuwa kiongozi wa upinzani na asiwe waziri mkuu? Naam. Katika hii miungano nimeitaja hii minne, si sana umemwona kenda hadi dakika ya mwisho. Ni 2018 umemwona kenda hadi dakika ya mwisho na rais ambaye ameingia naye katika mwafaka. Anaungana naye na baadaye anaondoka, na anaondoka hadi na viongozi wa chama kile kingine. Rais William Ruto ni mmoja ya wale ambao walichotwa na wakatoka naye baada ya 2005. Unadhani amelisahau hili ama analielewa vyema kwamba huyu nimemleta lakini pia huenda bado akanivuruga? Kila kitu ambacho naona ni Mheshimiwa Raila Odinga anaweza kumvuruga Mheshimiwa William Ruto. Sioni kama wataweza kufanya kazi hadi mwaka 2027, kwa sababu unavyoangalia hali ya wananchi ni wanagadhabu sana. Juzi nadhani ilikuwa ni Jumapili, walipeleka maandamano katika kanisa kwa sababu Mheshimiwa rais amekuwa akitoa michango ya pesa nyingi kabisa. Unapoangalia pia ilikuwa jana Mheshimiwa Raila Odinga alivyokuwa Kisii. Hilo ni eneo lake, lakini watu waliondoka wakipiga kelele. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nadhani ni kwamba ni kama Mheshimiwa Raila Odinga ameingia ndani ili abomoe na ndani na atoke. Sidhani kama nia yake itakuwa ni nzuri. Wengi lakini wamekuwa wakisema kwamba umri wake sasa hivi haumruhusu kufanya yale aliyokuwa akiyafanya kitambo. Kwamba sasa hivi yeye ni umri wake ni wa kwamba ni mzee, na kwamba haezi kuwa katika... Unamwona, labda niulize hivi, unamwona katika kiti katika kung'ang'ania urais 2027? Mimi kwa maoni yangu nadhani Mheshimiwa Raila Odinga atang'ang'ania kiti cha urais mpaka siku ambayo atakufa. Kwa sababu sijaona kwa kweli, tuangalie tu kwa kweli, watu wanapounda mirengo, mimi kwa maoni yangu ni Mheshimiwa Raila Odinga pekee ndiye ana nguvu zaidi tuseme za kuweza kumuondoa Mheshimiwa William Ruto katika kiti. Lakini unapoona wameungana, inamaanisha kwamba anapoteza ule umaarufu, watu wanakuwa hawana imani na yeye tena. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba labda, ama maoni yangu ni kwamba labda naona atafanya kazi kwa muda mchache, atapaona kwamba hali ya hewa si safi, atapata ile excuse ya kujitoa na aende akienda. Na atatoka na wafuasi wake. Na hivyo Mheshimiwa William Ruto atakuwa ameachwa yuko uchi.
Uone akirudi kwa Gachagua baada ya hili, manake pia Gachagua ni anaendelea kujijenga kama kingmaker, na kwamba iwapo Raila Odinga atamtaliki katika dakika za mwisho, uone rais akimrudia Gachagua, ama ndio ile kauli tutarudi kwamba watu wa eneo la kati hawasahau madhila wanayopitishwa ndani yake. Nadhani Mheshimiwa William Ruto kurudiana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni jambo gumu sana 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 sana, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Inawezekana, lakini ni jambo gumu, kwa sababu unapoona jinsi alivyodhalilishwa. Kwa hali ya kawaida binadamu unapodhalilishwa unakasirika, unapata kwamba bado una machungu na makovu. Kwa hivyo swali ni, je, itawezekana kwamba Gachagua atakubali kwamba ulivyonidhalilisha na yale yote ambayo ulinipitishia ndani, nitaweza kukusamehe na turudi tufanye kazi? Swala lingine ni watu wa mkoa wa Kati, je, watakubali? Kwa sababu unapoona watu wa mkoa wa Kati, wao watakupa nafasi mara moja. Unapoharibu hiyo nafasi, imeisha hivyo. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba Mheshimiwa Rais wa Kenya ako tu na mtu mmoja ambaye anaweza fanya naye kazi, Mheshimiwa Raila Odinga, na kama si yeye amebaki peke yake. Na anapobaki peke yake, basi ndoto yake ya kuwa rais mwaka wa 2027 inakuwa ni ngumu sana. Anamzuiaje Raila makali yake, na kwamba sasa hivi anapokuja na nguvu, hata huenda naibu rais wa sasa asiwe na maana tena, atakuwa tu yupo tu na cheo lakini hana maana? Ni kwa sababu unapoangalia kwa siasa, lile swali la kwanza ambalo watu hujiuliza ni nini unaleta kwenye meza. Unapoangalia Mheshimiwa Raila Odinga na unaangalia Mheshimiwa Kithure Kindiki profesa ambaye ni naibu wa rais, zile numbers ambazo wanaleta kwa meza za Mheshimiwa Raila Odinga na za Mheshimiwa Kithure Kindiki haziendani. Yule mtu ambaye anaweza kuvuta kamba ije upande wako kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kithure Kindiki ni nani ambaye kwa lugha ya kimombo utasema has more value to you than the other? Ndipo utapata kwamba wanapoenda kutengeneza zile decisions, utapata Mheshimiwa Raila Odinga anasikizwa sana kuliko Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na unapoona pia Mheshimiwa Kithure Kindiki aliingiaje pale kwa naibu wa rais, kuna yale masuala mengi ambayo mtu anafaa kujiuliza. Yeye ni kama alichukua tu akapewa akaambiwa kuwa naibu wa rais. Kwa sababu unapoangalia hata jinsi Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi, katika lugha ya kimombo nitauliza, was it procedurally sound? Na swali ni hapana. Ndio, manake hilo pia ni swali linaloibuka kwamba je, mchakato uliotumika kumuondoa Rigathi Gachagua ulikuwa sahihi? Ni swala ambalo litajibiwa na mahakama. Hatujui lini, litachukua muda bado. Je, litakapojibiwa kabla uchaguzi wa mwaka 2027 na umweke kwamba mchakato haukuwa sahihi na anaweza kuwania urais, inabadilishaje mchakato mzima wa ulingo wa siasa wa taifa la Kenya? Hiyo itakuwa inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa na usemi mkubwa sana. Kwa sababu unapoona kwa sasa anapokuwa anaongea anasema si lazima awe rais na si lazima aongoze muungano ule ambao atakuwa nao. Lakini unapata labda anasema hivyo kwa sababu anajua bado kuna kitu ambacho kinamwandama. Na hicho kitu kisipokuwa pale, anapokuja kwenye meza anasema nambari zangu ni hizi, Mheshimiwa Kalonzo uko na hizi, labda Mheshimiwa Eugene uko na hizi, kwa hivyo mimi naleta uzito kuliko kila mtu, lakini sisi sote tumeleta uzito pamoja. Utapata kwamba ata make ile demand ya kusema kwamba lazima akuwe mgombea wa hicho chama. Na Raila amewasaliti Azimio kweli? Manake jana tumeona wenzake waliokuwa Azimio wakisema kwamba umetusaliti, umetukeuka, umetugeuka. Je, kwako wewe unadhani Raila amesaliti Azimio na yale waliokuwa wanaazimia? Sidhani Raila amesaliti Azimio, kwa sababu unapoangalia kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika katika maisha. Kwa mfano tuseme labda Mheshimiwa Raila Odinga labda angekuwa ameaga dunia, ama labda amekuwa mtu wa unsound mind, itakuwa inamaanisha hayupo. Kwa hivyo kama hayupo, itamaanisha kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya yale mapinduzi hata yaendelea? Lazima yaendelee, kwa sababu anapojitoa nyinyi mmeachwa na nafasi ya kuweza kuonyesha kwamba na wewe ama tusiwe na wewe lazima tutafanya nini, tutaendelea. Kwa hivyo mimi sidhani kama amewasaliti, na kila mtu kuna lile jambo ambalo yeye hujifikiria yeye mwenyewe, kwa sababu kabla hujafanya jambo lolote
katika maisha lazima ujifikirie kwanza wewe kama wewe. Kwa sababu mimi kwa maoni yangu nafikiria kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alijifikiria kwanza yeye kama yeye kabla hajafikiria mambo mengine. Na sioni kama kuna mahali popote ambapo wamesema ni lazima mtu fulani awe ni kiongozi wa upinzani. Mtu yote anaweza kuwa. Ndio. Jana katika baadhi ya kauli tukiziona ni kwamba Wakenya tumemwekea mzigo mkubwa Raila, ama Raila mwenyewe amejibebea mzigo mkubwa wa Wakenya. Kwa hiyo unaiangalia vipi? Wakenya wamemwekea mzigo mkubwa kwa sababu katika kimombo anasema kuna kile kitu ambacho kinaitwa expectations. Expectations kwamba unapofanya mambo fulani watu wanakuwa na matarajio fulani na wewe. Lakini mimi kile kitu ambacho nitaambia Wakenya ni kwamba tunapoenda kupiga kura tunapatiwa nafasi ya kupigia wale watu ambao tunafikiria kwa maoni yetu ni wema na wanaweza kuongoza vizuri. Au utakosa kumpigia mtu kura alafu baadaye unakuja unasema natarajia awe nini katika upinzani. Mbona awe katika upinzani na usimpe nafasi ili afanye nini aweze kuongoza? Kwa hiyo kwa maoni yangu sidhani kama Mkenya yote ana haki ya kusema kwamba amesalitiwa na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu mtu yeyote, hata wewe hata mimi, nina haki ya kikatiba kukuwa leader of opposition na nikuja na nijitolee na niseme haya ni maovu ambayo yanatendeka katika serikali na yanafaa kuisha. Ndivyo. Katika yale malengo 10 tunayoangalia pale, Kalonzo Musyoka alihusika katika utengenezaji wa NADCO. Na NADCO ndio moja ya agenda kuu, hata ndio agenda ya kwanza, utekelezaji wa NADCO katika zile agenda 10 ambazo zimeidhinishwa. NADCO inaturudisha katika mchakato wa BBI. Hii inaregesha taifa katika hali ya siasa katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Kwa hali ya kawaida unapoangalia nchini Kenya, tunapomaliza tu siasa hivi ndipo siasa inaanza. Yaani katika nchi tumetengeneza kile kitu ambacho tunaita nitasema we've created an environment where we have perpetual politics. Yaani hatumalizi. Unapoangalia yule ambaye ameshindwa kuwa rais, anapomaliza anaanza siasa akitarajia mbele. Unapoenda yule ambaye ameshindwa kuwa mbunge, pindi tu wanapotangaza anaanza siasa zake, mpaka MCA, mpaka governor, mpaka senator, mpaka mwakilishi kike. Wote wanaanza. Kwangu mimi naona ni vile jamii tumetengeneza jamii. Tunafaa kama Wakenya tukubaliane kwamba tunapomaliza uchaguzi, wale ambao wamepatiwa nafasi ya kuongoza wapatiwe muda waongoze. Kwa sababu unapoangalia sheria inasema kampeni zinafaa kuanza muda fulani, lakini sisi wenyewe kama Wakenya tuna tabia mbaya. Kwa nini tuna tabia mbaya? Unajua unapoangalia wanasema kwamba people create a culture. Hiyo ni kitu ambacho tumetengeneza kama jamii, na tunafaa kufanyiwa kile kitu ambacho kinaitwa civic education. Wafunze watu, waambie si lazima kwamba mtu awe katika cheo fulani ndipo uongozi uweze yani watu waweze kuona wewe ni kiongozi. Unaona kuna watu wengi sana ambao hawajakuwa katika zile elective politics, lakini yale mambo ambayo wamefanya mpaka wa leo watu bado wanayakumbuka. Sasa ni sisi wenyewe kwa wenyewe, wale watu ambao ni wasomi waje waambie watu kwamba hapana, sio lazima tukue na siasa mara kwa mara. Pengo la upinzani linazibwa vipi? Maanake Raila alikuwa anaonekana yeye ndio kiongozi wa upinzani, lakini sasa hizi yeye ni kiongozi mwenza katika serikali ya Kenya Kwanza. Pengo la upinzani linajazwa na nani? Kati hawa wote nikupe nafasi ya kuweza kuwataja mmoja baada ya mwingine na uone kama nguvu zao zitaweza kujaza pengo la upinzani kwa wewe ukiwaangalia. Kwa mfano, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na kina Mohisa Kitui. Hao mmoja baada ya mwingine, labda nadhani nani ndio atakuwa bora kujaza pengo la upinzani? Yule mtu ambaye naona anaweza jaza pengo la upinzani ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa sababu utaona anatoka, anaongea na wananchi, anajieleza, anaita zile press conference, anatoka anaenda kukutana na wananchi kwenye ground. Lakini unapoangalia mtu kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa mara nyingi anajiongelesha peke yake. Kwa nini? Unapata amejiita amesimama kwa hoteli na wanahabari anaongea. Haendi kuongea na wananchi. Amekuwa kanisani jana.
kanisani hiyo sio kuita mikutano ya hadhara. Kanisani mtu yote anaweza enda kanisani. Unapata kwamba hana ile katika maybe lugha ya Kingenge nitasema hana ile kitu inaitwa vibrancy. Unajua vibrancy, ana kuongea na kuweza umati wa watu kumsikiza. Mara nyingi anaongea hata unaweza fikiria ni mtoto misa yuko kanisani. Na wakati ule anakashifu matendo mabaya ya serikali. Lakini unapoangalia mtu kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapoongea, unaweza kusikia katika sauti yake kuna mwelekezo fulani kwa mtu fulani. Na wananchi kwa hali ya kawaida wanataka watu ambao wana ile nguvu na ile akiongea unasikia azma lakini unapoangalia kwa mara nyingi hawa wanaongea ni kama wanaogopa. Hata utapata wale wananchi hawana ile what we call confidence. Hawana confidence. Hawana imani kwamba wewe unatutetea, maana yake kabisa. Kwa sababu unapoongea lazima wale watu ambao unaongelea kwa niaba yao lazima wasikie wako na imani kwako. Lakini unapokosa ule muonekano ambao unaweza onyesha kwamba watu wana imani na wewe, sidhani. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaweza tengeneza kiongozi wa upinzani mzuri. Lakini ni kiongozi ambao watu wamemtaja kwamba ni kiongozi anayelizungumzia eneo la kati peke yake. Vipi anavolivua lile koti la eneo la kati ama Mlima Kenya na kuanza kuvaa koti lenye rangi nyeusi, kijani na nyeupe kuwa na koti la kitaifa? Kile kitu ambacho nadhani ni kwamba watu hawajamuelewa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sana. Kwa sababu unapoona ule wakati ambao Mheshimiwa Rais William Ruto alipokuwa eneo la Magharibi, alipotoka tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliita vyombo vya habari kutoka mkoa wa Magharibi akazungumza na watu wa mkoa wa Magharibi. Juzi amezungumza na watu wa Ukambani. Kwa hivyo unapoona kwamba kwanza, kitu cha kwanza tuache kuwa wanafiki. Wajua watu wote ambao wako katika uongozi wanaanzia kwao nyumbani. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameanzia nyumbani. Mheshimiwa Raila Odinga alianzia nyumbani. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameanzia nyumbani. Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Kalonzo, wote. Kwa hivyo unaposikia wazungu wanasema charity begins at home but must not end there. Wote wameanzia nyumbani. Lakini kwa kusema kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anaongelea eneo la kati wakati wote ni kumpa katope. Kwa maoni yangu. Kivipi? Tumpa katope kivipi na linadionyesha ili ionekane kwamba it is ni makabila 41 na kabila lingine moja. Hivyo ndivyo mimi naona, kwa sababu wanajua watu ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua anataka kuongoza ni watu ambao wana numbers nyingi sana na wanapiga kura kwa pamoja. Kwa hivyo wanataka maeneo mengine yasiwe na hilo eneo. Ndipo maana wanasema huyu ni mkabila. Lakini unajua mimi kusema kwamba ni wakabila fulani haimaanishi mimi ni mkabila. Ukabila unatokea pale ambapo nasema mimi ni mtu wa kabila fulani lakini nasaidia watu wa kabila langu peke yangu. Lakini Krista, ikiwa kila siku ukianza kuongea wewe unazungumzia tu Trans Nzoia, Kitale, Trans Nzoia, Kitale, lazima mahindi yaangaliwe. Vipi unajitoa katika ngozi hiyo ama koti hilo la Ukitale? Watu waanze kukuona kwamba hisa ni wa kila mtu. Lakini lazima nianzie nyumbani. Ninapoongea niseme kwamba kwanza watu wangu wako salama au la. Unapoangalia kama kwa mfano katika maisha ya binadamu ya kila siku, unapotoka nyumbani na haupo sawa kwa nyumba, popote unapoenda hautakuwa sawa. Kwa hivyo lazima kwanza uhakikishe kwamba unapotoka uko sawa, ndipo pale unapoenda pawe sawa. Waluya wanasema kwamba kondoo anapolala hutumia mkia wake kufagia pale anapolala ili pawe pasafi. Kwa hivyo unapoangalia vivyo hivyo lazima kwanza usafishe kwako unapotoka ndipo usafishe kwingine. Kwa hivyo sioni jambo lolote baya na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuongelea kila mara akisema watu wa mlima ndipo aongelee maeneo mengine. Unapoangalia katika serikali yetu ya leo utapata kuna unafiki mwingi sana. Kwa sababu unapoangalia zile appointment ambazo zinatengenezwa, watu wengi wanatoka eneo fulani na kabila fulani. Kwa hivyo hao ndio wa kabila wanapendelea watu wa maeneo yao. Lakini kwa vile tu mtu ameongea na kusema kwamba watu kutoka eneo fulani lazima mambo yao yashughulikiwe, sioni kama kuna ukabila hapo. Ndivyo. Naam, ukiangazia swala hilo kwamba hakuna ukabila katika swala hili, tunamwona pia kuna kiongozi ambaye amezindua chama mpaka kipya
na ni mmoja ambao nilitaka pia umweze kumwelezea, Martha Karua. Je, Martha Karua nao anapojitokeza anao msukumo, anao ushawishi? Sioni kama ana msukumo na ushawishi wa kutosha, kwa sababu unapoangalia ile shida ambayo tuko nayo na wale viongozi wa upinzani ni kwamba wanazindua vyama usiku na mchana. Wanazindua leo hiki chama, kesho kile, kesho kutwa kile, na wanapofika pale kazi ni kumuongelea mheshimiwa rais wa Kenya. William Ruto amefanya hichi, amefanya hichi, amefanya hichi, na kitu cha kwanza ni kumuondoa mamlakani. Kile kitu ambacho unaona Wakenya wanataka ni kwamba unapata Wakenya wana ghadhabu ya mambo mengi sana. Utapata SHA haifanyi, utapata pesa zinachelewa kwenda katika magatuzi, utapata ufisadi umekithiri kabisa, utapata zile services ambazo zinafaa kupatiana na serikali zinasumbua, utapata kwamba vijana hawana ajira na mambo kama haya. Kwa hivyo mimi ningeomba watu ambao wapo katika upinzani kwamba wanapokuja na kuongelea, hata unapotengeneza chama, kuwa na agenda. Uliona mheshimiwa Martha Karua alizindua chama chake. Baada ya kuzindua, umemwona hata katika hadhara hata moja ameita amesema nataka kuhutubia watu? Hamna. Ndio. Kwa hivyo katika kimombo utasema those are just briefcase parties. Unatengeneza na unakieka pale, unangoja ni nani ambaye atakuja ambaye ana ushawishi, basi nimuuzie chama. Unajua unapoangalia huko nyuma chama cha ODM, mheshimiwa Raila Odinga na wenzake walipokuwa kule Kisumu, wakatangaza kwamba tunaenda kutengeneza chama kinaitwa ODM. Kuna wakili pale akakimbia akatengeneza chama akakiweka. Ule wakati wanakuja kufika wanapata chama kilitengenezwa kitambo, kwa hiyo muende kununua chama kutoka kwa mtu mwingine. Kile ambacho nadhani ni kwamba watu wengi wanazindua vyama sio eti kwa sababu wana nia ya kuenda na capture power. Naweza sema capture power. Lakini wamefungua vyama kwa ajili ya biashara. Okay. Nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia sasa. Je, hii miungano yote tumeona ni wale viongozi ambao tumewaona toka mwaka 2002. Sasa hivi tumeona hakuna kiongozi mpya ambaye amejitokeza kando na wale. Je, vijana watakuwa na nafasi ipi? Tupate pumziko fupi.